Ilikuwa ni wikiendi ya furaha sana ambapo Kevi na marafiki zake walikubaliana kukutana na kuanza safari asubuhi ili kwenda kuvinjari ziwani. Walikuwa wameshawasiliana na mzazi wa Kevi na akawaruhusu kutumia gari la nyumbani kwao kwa ajili ya matembezi yao. Asubuhi ile walianza kupigiana simu na kuulizana ikiwa kila mmoja atafika kwa wakati ili wasichelewe kwenye matembezi yao. Kevi aliandaa nguo za matembezi pamoja na mavazi ya kuogelea. Alihakikisha kuwa ameichaji simu yake vizuri kwa ajili ya kuchukua picha na video ili kuziweka mtandaoni, na pia hakusahau kuchukua vifaa vya dharura kwa ajili ya kujihami na lote linaloweza kutokea wakiwa huko matembezini. Kwa sababu katika matembezi hayo vijana hawa walitaka kutumia gari ya akina Kevi, basi Kevi aliamka asubuhi zaidi ili kuhakikisha kuwa gari ipo katika hali salama kwa safari. Aliangalia mafuta ikiwa yangewatosha kwenda na kurudi, aliangalia usalama wa tairi na vitu vingine vyote hadi alipojihakikishia kuwa gari ipo salama kwa safari ya kwenda na kurudi. Wakati Kevi akiwa anafanya maandalizi yote hayo, mama yake alikuwa akimwangalia kwa ukaribu sana ili kuona ikiwa mwanaye atakumbuka kila kitu katika safari yake. Baada ya muda mfupi, rafiki zake Kevi walifika nyumbani wakiwa na shangwe za kwenda kufurahi. Kila mmoja akiwa katika mwonekano tofauti na kila mtu akiwa amefanya maandalizi kwa upande wake. Ulipofika muda wa kuondoka, waliweka vyakula walivyoviandaa kwenye buti na kisha wao wakaingia kwenye gari. Kabla ya kuondoka, mmoja wao akawakumbusha rafiki zake kuwa walikuwa wamesahau trei ya mayai ambayo walitaka wakaifanyie majaribio ya kuchemsha kwenye chemichemi iliyokuwa ikitoa maji ya moto. Hivyo Kevi akakimbia kwenda kuichukua trei ile na kuiweka kwenye buti la gari. Alipotaka kuanza safari, mama akamwambia Kevi, "Mwanangu, katika safari yako naona umejitahidi kuwa makini kukumbuka kila kitu, lakini kuna kitu kimoja umekisahau." Kevi akamuuliza mama yake, "Ni kitu gani hicho nilichokisahau mama?" Mama yake akamwambia, "Umesahau kumwambia Mungu aende pamoja nanyi katika safari yenu." Baada ya kusikia hivyo, Kevi hakufurahishwa na maneno ya mama yake, maana alidhani kuwa mama ataongea jambo lingine la maana zaidi, kumbe anaongea habari za kutembea pamoja na Mungu. Basi Kevi akasema, "Mama, wewe mwenyewe unaona kuwa gari limejaa na hakuna siti yoyote iliyobaki hata kwa ajili ya panya mdogo. Sasa huyo Mungu wako atakaa wapi? Labda akae kwenye buti, maana huko ndio kumebaki na nafasi ya kutosha." Baada ya kuongea maneno hayo, Kevi akakimbia na kuingia ndani ya gari, kisha wakaanza safari. Safari yao ilikuwa nzuri. Marafiki hawa walipiga stori na kufurahi pamoja tangu mwanzo wa safari yao. Waliweka muziki mzito kwenye gari, walikuwa wakisafiri huku wakiendelea kunywa na kufurahi, na kama unavyojua mambo ya vijana wanapokuwa pamoja namna hiyo, walikuwa katika spidi kali mno. Baada ya mwendo mrefu walifika katika eneo lililokuwa na kona kali, na kwa sababu walikuwa kwenye mwendo mkali, gari lilimshinda Kevin na kupitiliza kwenye makorongo yaliyokuwa nje ya barabara. Kwa sababu makorongo yalikuwa marefu na yenye mawe mawe, gari liliviringita na kujigonga-gonga hadi kufika chini kabisa ya korongo. Baada ya dakika chache watu wakaja kwa ajili ya kuokoa. Lakini kwa bahati mbaya, hakuna hata mmoja wao aliyetoka akiwa mzima. Wote walifariki pale pale. Gari lao lilikuwa limeharibiwa kiasi kwamba ilikuwa vigumu kujua kuwa lilikuwa aina gani ya gari. Lakini walipoangalia upande wa nyuma wa gari, waliona kuwa gari haikudhurika. Na walipofungua buti la gari, kila mmoja aliyefika pale alishangaa kuona kile walichokiona. Kabla sijakwambia kuwa waliona nini, hebu sikiliza hili kwanza. Biblia katika kitabu cha Zaburi 34 fungu la 7 inasema, "Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuokoa." Tangu zamani, shetani hajawahi kuwa na lengo zuri na watu wa Mungu. Siku zote anatafuta fursa ya kuwateka na kuwafanya mawazo yao yaende mbali na Mungu, na akishafanya hivyo huwaangamiza ili maisha yao yakome wakiwa katika mikono yake miovu. Lakini ikiwa utamcha Bwana, ikiwa utakuwa na tabia ya kujikabidhi katika mikono ya Mungu, ikiwa hautamwambia Mungu akae kwenye buti kama Kevi alivyofanya, ikiwa utampa siti ya mbele kwenye gari la moyo wako, basi na kuhakikishia kuwa wakati shetani anataka kukuangamiza na kukuweka kwenye mikono yake, Mungu atajiinua na kukuokoa. Kubali kujiweka mikononi mwa Bwana, maana yeye ndiye aliye na uwezo wa kukuokoa na kila hila ya shetani. Sasa tumalizie story yetu.
Wale watu waliokuja kutoa msaada walipovunja buti la gari na kulifungua, walikuta hakuna hata mchuzi wa chakula uliomwagika kwenye buti, wala hakuna hata yai moja lililopata ufa kutokana na ajali mbaya namna ile. Ni kweli kuwa kisa hiki ni cha kusikitisha, lakini kinatufundisha kuwa mahali alipo Mungu siku zote kuna usalama. Hata kama tutapata ajali mbaya, lakini akiwepo yeye kuna nuru ya wokovu. Hata kama ataruhusu ulale mauti, basi utakuwa umelala usingizi wa kupumzika tu, lakini siku moja atakuamsha ukiwa huna hata mchubuko kutokana na majanga yaliyokupata. Siku hiyo atakuchukua ukaishi naye milele kwenye ulimwengu usio na majanga wala vilio. Mtegemee yeye, maana yeye peke yake ndiye anayeweza kukuokoa na kukuponya. Angalia video hii ili ufahamu umuhimu wa kuendesha maisha ukiwa pamoja na Mungu. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata mafundisho mengi zaidi kutoka 77 Ministry.